Asifiwe Bwana mtakatifu, Mungu mwenye nguvu na uweza. Ninakusalimu na kukaribisha katika muda mzuri kabisa wa chakula cha rohoni, chakula cha uzima. Karibu, hongera kwa siku njema ya Jumapili. Katika neno la Mungu tena tukapate kujifunza na kupata mambo mema kwa utukufu wa jina lake. Zaburi ya 145 mstari nitaanza ule wa 17. Zaburi 145 17. Bwana ni mwema hakika katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana huwafadhili wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana. Wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele. Amina. Wote ambao vinywa vyao vimejaa sifa za Bwana, mioyo yao imejaa shukrani, mioyo yao imejaa neno la Bwana. Bwana ni mwema na Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, maandiko yanatushuhudia. Kwa hiyo saa hii pokea neno hili liendelee kukubariki na kukujenga, ya kwamba Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Na kukumbusha tena kwamba uwe ni mtu wa kutenda haki, maisha yako yajae haki, kwa sababu njia za Mungu zina haki, na Mungu ni Mungu wa haki, na huwatendea watu mambo yaliyo ya haki. Njia zake hazina dhuluma. Endelea kuishi katika haki. Bwana yu karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Hilo ni jambo la pili, kumuomba kwa uaminifu, kumuita kwa uaminifu. Mtegemee Yesu, muombe kwa uaminifu, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Atakutimizia kwa uaminifu haja zako zote, mahitaji yako yote atakutendea. Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, katika yote aliyotuambia au anayoyasema. Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu sasa, ni mwaminifu kesho, ni mwaminifu mwaka ujao, ni mwaminifu miaka ijayo, ni mwaminifu asubuhi, ni mwaminifu mchana, ni mwaminifu jioni, ni mwaminifu usiku, ni mwaminifu kwenye kukosa vile ambavyo umevikosa na vile ambavyo unavyo tele. Yeye ni mwaminifu wa kukusikia na wa kukusaidia. Haleluya. Bwana yu karibu na wote wanaomwita. Mungu yu karibu na wote wanaomtegemea, wote wanaomwita, wote ambao wameweka tumaini lao kwa Bwana, wote wenye njia za haki. Mungu yupo karibu nao. Mungu hayuko mbali nao. Watendao haki wana njia ya Bwana, njia ya haki. Bwana ana njia za haki na yupo karibu. Maandiko yatushuhudia. Naomba uendelee kuamini na kukumbuka kwamba Mungu hayuko mbali, bali yuko karibu, yu karibu kabisa. Kwa hiyo endelea kuamini. Mstari wa 19, atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Atawafanyia yale mahitaji walio nayo, atawakamilishia. Yesu atakukamilishia mahitaji ulio nayo, haja ulizo nazo. Yeye anaweza kukamilisha. Yesu wetu anakamilisha kila kinachohitajika kwenye maisha yetu. Yeye anaweza kukamilisha, anaweza kututimizia. Kwa hiyo na wewe utatimiziwa yale mahitaji uliyoyaomba, zile haja zako kwa Bwana. Bwana anazijua. Bwana yuko karibu, hayuko mbali. Atakutimizia mahitaji ulio nayo, yale umeomba kwake. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, hata acha kutenda. Haleluya. Bwana huwahifadhi wote wampendao. Bwana huwafadhili na kuwahifadhi. Bwana anafadhili, lakini anahifadhi njema kwa wote wamtumainio, kwa wote walio wenye haki au watendao haki. Yeye anawafadhili na tena yuko karibu. Ni mwenye fadhili kwa wote wanaompenda. Mpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa sababu ataendelea kukufadhili. Inawezekana hujajibiwa, lakini majibu yanaweza yakawa yako njiani. Yawezekana kabisa, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Lakini asema yuko karibu, hayuko mbali. Bwana huwafadhili wote wampendao, na wote wasio na haki anasema kwamba atawaangamiza. Bwana huwahifadhi na kuwafadhili wote wanaompenda, wote wanaomtumaini, na wasio haki anasema atawaangamiza. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana.
wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele. Haleluya. Kinywa changu, kinywa chako kikajazwe sifa za Bwana. Endelea kunena sifa za Bwana. Usinene uchungu wala mabaya, nena sifa za Bwana. Tamka sifa za Bwana, kwa sababu yeye anasema kwamba ni mwenye haki na mwenye kufadhili, ni mwenye huruma, na kwake amekutengenezea aliyo mema. Kwa hiyo kinywa chako kikatamke sifa za Bwana. Tamka sifa za Bwana. Yeye ni mtakatifu, yeye ni mwema, yeye ni mkuu, yeye anakupenda, yeye atupenda, yeye ni mfalme wa wafalme. Tamka sifa za Bwana. Toa sifa za Bwana. Moyo wako mtukuze Bwana. Endelea kumsifu, endelea kumtukuza, kwa sababu yuko karibu. Anapenda, anafurahi tunapokuwa na vinywa vya kumtukuza, sio vinywa vya kulaani wala vya kunung'unika wala vya matusi wala vya kutenda uovu, ila vinywa vyenye kumtukuza Bwana, vyenye kutoa maneno ya tukuzo mbele za Bwana na kutamka baraka kwa watu. Tamka baraka kwa watu wengine, na Bwana yu karibu kukubarikia na kukutendea yaliyo makuu sana. Hakika Bwana huwahifadhi wote wampendao. Mstari ule wa 18. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Yu karibu. Bwana yu karibu, hayuko mbali. Asema pia katika Yeremia 23 mstari wa 23, yu karibu. Si Mungu aliye mbali. Usiwaze mbali sana, waza tu karibu, kwamba yuko karibu. Hakika yu mwema, ataendelea kufanya. Akubariki ukawe na Jumapili nzuri ya baraka, Jumapili ya neema na amani, Jumapili ya kufanikiwa, Jumapili ya kupewa mafunuo tena, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nimetamka hivyo nikiwa ni mtumishi wake aliyenipa neema na kibali na uwezo, na iwe hivyo sasa kwa mamlaka yale ya jina lipitalo kila jina. Ukatendewe sawasawa na neno lake. Neno lake ni hakika, neno lake lina nguvu, neno lake li hai. Ubarikiwe na uponywe. Moyo wako uendelee kujaa furaha na kusifu mbele za Bwana, lakini kutamka sifa za Bwana, na Bwana akutunze. Amina, amina, katika jina la Yesu Kristo. Songa mbele kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa kuwa ni Mungu uliye karibu na si Mungu uliye mbali. Hata sasa unawatazama kwa karibu. Wako watu wako mahali pagumu penye vifungo na taabu, na vinywa vyao havina tena cha kusema kwa sababu ya yale magumu. Bwana, wape sasa kuwajaza sifa vinywani mwao, mioyoni mwao. Asante kwa neno lako. Bariki msikilizaji, mtazamaji huyu. Pokea na kumbuka maombi yake Bwana, na ukatukuzwe sana kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, sasa na milele na milele. Amen, amen. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amina.